kama nilivyokuambia mwanzo, kulingana na biashara zetu hizi za viatu, nimeona mwezi huu ni bora niende kwenye viatu vya Dai Morogoro, ni viatu vya shule hivi. Kwa sababu hapa Dai biashara kidogo inakuwa ngumu. So nikienda kule biashara inakuwa nzuri sana. Kwa hiyo nimeona nikuachie huyu mtoto, ni ana madhumuni ni nene nikatafute kule. Nimeona kumwacha nyumbani sio vizuri peke yake. Mimi labda niseme kitu kimoja mdogo wangu. Hilo ni jambo kubwa sana na jambo zuri. Huyu sisi ni damu yetu. Kwanza kabisa ukimwangalia huyu mtoto kabisa huyu, sisi anatuita wakina mama. Yaani mjomba ni mama, sisi ni kama mama zake kabisa. Tunatakiwa tumlee huyu. Alafu mimi nikimwangalia huyu mtoto, nasema kabisa dada kanizaa mimi. Unajua huyu kafanana na mimi sana huyu mtoto huyu. Ukiangalia kwanzia ufupi, ni anko wake huyo, eh? Ukiangalia mtoto weusi, ni anko wake mtoto. Sisi unajua tunaweusi. Ukimwangalia weusi wake kama poya mbwa, basi tuna meki tu pale. Hata juzi niliota kandoto fulani hivi, nikamuota marehemu dada. Hata mke wangu nilimwambia, nimeota hii ndoto ina maana. Marehemu dada akanitokea mimi kwenye ndoto kabisa live hivi. Eh, ananiambia kaka, nimekuletea biskuti na soda. Eh, sasa biskuti na soda zinaendana na utoto. Nikasema bila shaka kuna ugeni wa mtoto. Karibu mjomba wangu, sawa? Basi ndio hivyo, nadhani utabaki naye wewe kwa sababu mwanangu umekamilika kila kitu na mke. Basi utabaki naye. Sawa, ila alina shaka lolote. Yaani usiwe na wasiwasi. Hata kama mke wangu atakuwa ametoka labda hivi, sawa bwana, mimi mambo fulani ya kupika naweza kapikia vitu fulani vikubwa vikubwa hivi atambulia ambulia machopochopo yale. Ingia ndani hapo kama badishe badishe nguo. Sawa. Upate vimaji fulani hivi upate kuoga hivi. Akula brick hiyo wewe. Nampenda sana huyo mtoto. Sasa kwa sababu kule Morogoro kuna vitu vingi. Ah, wewe mwenyewe tu. Yaani wewe mwenyewe tu utaangalia, hata mimi kuna pesa nadhani zitaingia hivi karibuni. Kwanza mimi na ndoto mbili. Kama itawezekana ukija huko, mimi na ndoto siku moja nisaidie kwenye chocho kukaa. Napenda tunashuhudiaga hotelini. Alafu jambo lingine kabisa kama inawezekana sasa. Yaani mimi hivi karibuni siku mbili tatu hizi kuna kitu nimeokota cha maana tu, hela zangu wakati wote zinaweza zikaingia. Kitu gani? Mimi nimeokota gari yake ya Mungu. Gari yani inamaanisha gari toy au? Ah, tuache. Unajua uongo wangu unaweza kukua. Twende ndani wewe. Ndio ndani wewe. Ako. Usinipande kichwani basi. Usinipande kichwani hapa, anaondoka akai mtu hapa. Anaondoka kwa mtoto kikubwa kipi anachokula wewe mpaka aondoke hapa? Ushasema anaondoka, sitaki watoto. Wewe mbona unapenda kula wewe? Ndio napenda kula, aende kwao ana mamake. Huyu anabaki, ana mamake. Mamake kashafariki. Ndio ushasema ana mamake, aende. Afa ujue urefu wako usikupe kiburi nakwambia kabisa wewe. Huo urefu unakutia kiburi ujue. Nitakukata kichwa wewe. Nitakukata kichwa hewani huko huko. Nitakupiga na kichwa wewe. Awe. Wewe. Hivi kwa nini unakuwa jeuri wewe? Unanijibu jeuri mimi wewe? Kwa mtoto hakai. Sasa hapa mtoto anakaa. Mtoto ana baba yake, ana mama yake. Wazazi wako washafariki, mimi ndo mjomba wake. Ana wengine. Wakina nani? Mtoto atabaki kwa sababu yule ni mai yako. Mai yako like now. Kwa hiyo atabaki hapa from now. Nasema hapa hakai. Sasa atakaa sasa. Mimi ni mkeo, nimesema hapa hakai. Nani anatafuta hela? Nani anatafuta hela? Nimesema hakai. Wewe unajua ukoo wetu mimi na yule mtoto wewe? Ndio nimesema pakai. Unajua ukoo wetu ulipoanzia mimi na yule mtoto? Sasa ngoja niko kwanza, nataka nikwambie kauli moja ya msingi tu, yule mtoto atakula na hata kama hautompa chakula wewe, kwa sababu mjomba ni mama yake. Mjomba baba yake mwenyewe like now from now. Atanyonya hapa mwanamke ziwa. Changanya. Mwanaume ziwa. Wewe nimesema hapa mtoto akai. Tutaona sasa. Kama mimi mkeo hapa mtoto akai. Mrefu kama analogi ya zamani. Wenda ukifika tu. Mimi mfupi. Senda. Mume wako mfupi? Ah, bwana. Mume wako mfupi? Ndio. Rudia kwenye ufupi. Mume wako mfupi? Bora jana mrefu hapa. Mimi. Ah, usibadilishe maana nimesema hapa mtoto akai. Yaani anaitafuta kula mfupi. Nimesema mtoto akai. Nasitafanya. Unamkosoa mama mimi mfupi. Unamkosoa mama. Anamtusimama. Ah! Ni wanawake, ni mtu namtafutia kula hapo. Hapo mimi mfupi. Ila Mungu kwa kweli atakuwa mwingine sawa, hata kama mtu bado analifuka kwenye miaka 25, basi hata kwenye 33 huko. Tule ngalau. Ah! Dharau hizi.
umeondoka, umeniacha nalia na majonzi, umeenda mbali kuishi nami. Oh, George na mama, utunzi wangu wa umri unaenda. Dunga uliondoka, umeniacha nalia na majonzi. Eh, sasa hivi nyimbo zinabadilika sasa kwangu au. Zamani tutaki fujo. Taratibu lenda slow but sure zamani. Eh, ukitamba cheupe zibora. Dunga uliondoka, umeniacha nalia na majonzi. Asante. Asante. Hebu nani? Njoo kwanza kaka. Nikinywa maji nakumbuka mbali sana. Kipindi hicho nikinywa maji nilikuwa mkorofi sana. Nikinywa maji tu mkono unatetemeka namna hii. Utasikia hii ndio kwenye mamovie kisaga zebiti dandandanda nimeweka mimi. Nikikupiga amba kati chemba kidevu unakaa. Sisi maji tutakitambo. Eh. Anko. Yes. Wewe unajua kareti? Ah. Yaani hizo nimemaliza hizo zote, nimemaliza kareti. Mimi mkorofi yanko nione hivi hivi tu. Sisi zamani tulikuwa wawili. Mwenzangu mmoja anaitwa Kifukuru Kwinyu. Serikali kipindicho kaja kutuchukua mtaani. Kipindicho hapa Dar es Salaam kabla hawajakaa watu hapa kulikuwa kuna milima tu. Huwezi kukaa, huwezi kujenga kwa sababu milima imetawala. Inakaa milima, ile milima inaenda sokoni yenyewe, ile milima inapika yenyewe kipindi hicho cha nyuma. Milima inapika? Ah, mkubwa akosolewi. Unaelewa bwana? Serikali katuita Ring Boy na mwenzako. Tukaja na Kifukuru Kwinyu. Siku hizo Kifukuru Kwinyu mimi nilikuwa bonge la mtu kipindi hicho. Mimi nilikuwa mrefu anko. Sema sasa hivi tumekuwa mfupi kama kikombe cha kahawa zamani. Nilikuwa mrefu mimi kama udenda. Nikitembea hivi najigonga, nilikuwa napata taabu na urefu wangu, najigonga kwenye mawingu, ndege zikipita zinanigonga lakini nazisukuma hivi. Usigune kwa kubwa. Kaja mimi na mwanangu mmoja huyo anaitwa Kifukuru Kwinyu. Wote tulikuwa mbavu kipindi. Mimi kwa mfupi, sio mfupi hivi. Mimi nilikuwa toru. Kipindi hicho ananitaunju biniunuki. Nilikuwa mrefu kulikweli. Tukabeba milima yote tukapeleka Mwanza. Ndio maana sasa hivi unajibu la Mwanza nasifika kwa milima mikubwa mawe. Nimepeleka mwenyewe. Shek Shugi. Una question? Anko. Yes. Wewe unajua kareti? Ah. Yaani hizo nimemaliza hizo zote, nimemaliza kareti. Mimi mkorofi anko nione hivi hivi tu. Anko. Mhm. Unajua teke moja linaitwa Maige? Teke? Linaitwaje? Maige. Ah. Maige kipindicho alikuwa mfanya kazi wetu sasa sisi. Alikuwa anakula Big G huyo, anasonga na ugali. Huyo ni my girl. Ehe, una swali lingine? Swali kwa watoto haya. Achana na maswali yatakusumbua kichwa chako. Mimi na mkanda mwenzako mweusi, nilikuwa mweusi kipindi hicho nilikuwa nacheza mieleka na mtu mmoja anaitwa Undertaker. Ushamsikia sikia? Sasa Undertaker anakaa hapa, mimi nakaa hapa. John Cena yule kipindi hicho mdogo mdogo. John Cena mweusi kama sisi, sema kajichubua tu. Mweusi kama sisi yule. Sema yeye kajichubua, mimi kipindi hicho nimekataa kujichubua. Nilivokataa kujichubua mpaka leo ndo nimeshindwa kusajiliwa na wazungu, lakini leo ungeniona kwenye mieleka. Mimi ndo nafaga via The Undertaker. Ndio nakuaga nyuma kule. Kwa hiyo anko wewe usijali. Hapo kuna mkorofi. Sawa. Sasa kuna kitu kimoja mimi sijakipenda kwangu. Mazoezi yako yale ulikuwa nafanya mimi siataki. Mimi ukorofi ndio uliniponza mpaka kufikia hapa. Unajua ugomvi ni mbaya sana. Wewe anko wangu nataka uwe mtu fulani mtaratibu, mpole, una ugomvi na mtu usome. Yale mazoezi unavyoyafanya yanakutia wewe usugu. Alafu mwisho wa siku utakuwa mkorofi. Mimi sipendi anko wangu wewe uwe jambazi. Maneno sijui. Kwa hiyo mazoezi yako siyataki kuyasikia. Kwa sababu sitaki wewe baadaye uje kuwa unaweza kaja kuwa mkorofi wewe. Ukaja kawa jambazi. Haya mazoezi haya sio mazoezi mazuri haya. Wewe mtoto mdogo sasa hivi unatakiwa usome, achana mazoezi. Takuja kupiga watoto wenzako hapa unakomaa hivyo hivyo unakuwa mkorofi unakuwa jambazi, tuache sisi wenyewe. Mimi mazoezi yameniponza. Pigwa vidungu na polisi mpaka leo nimekuwa mfupi. Anko. Mimi siwezi kuacha mazoezi. Mazoezi yananipa nguvu na kunilinda.
Wewe mazoezi yanakupa nguvu wewe? Au ni usikupe chakula siku tatu afu ule mazoezi uone kama atakupa nguvu. Chakula ndio kinakupa nguvu, sio mazoezi. Kwa hiyo mimi sitaki kuanzia leo ufanye mazoezi yako. Wewe mtoto mdogo unafanya mazoezi kabisa yale magumu yale kiasi kile. Wewe au nataka mimi sikuchape wewe. Tushane amani. Sitaki mazoezi nyumbani kwangu ni masharti. Nguvu nitakupa mimi hapa. Mtu akikuonea niite Mayanko nakuja mimi pale hata kama tu saba nakalisha. Sawa. Nenda ndani kapumzike. Chukua daftari jisomee somee. Tutawapigana pigana povu bila sababu ya msingi. Muulize kipindi hicho Van Damme mwenyewe. Umeelewa bwana? Au ukimwona hapa Van Damme kwenye movie, si unaangaliaga movie wewe? Muangalie hapa kwa hapa na kinundu fulani kidogo kidogo kwenye paji la uso. Mwambie kakutoa nani? Utasikia kanitoa lingo kweche like now. Wewe baada ule ugali unafanya mazoezi. Nitakuonesha siku moja nitapiga msamba mimi wewe naeka huku gari na huku gari inanivuta msamba. Cheza msamba. Timua vumbi, timua vumbi. Nenda wapi? Nilikuwa nenda kuangalia wanyama. Huko mbugani kwa kwenda wanyama? Mimi nashangaa. Kausha. Sasa tuna tula. Tula mfeto. Tula. Tula mfeto. Tula tembea tembea bila sababu ya msingi. Huko mwisho kutembea, mwisho kutembea saa 2 asubuhi. Sawa. Sawa, unanikunjia sura? Uncle. Unanikunjia sura? Uncle vipi? Kwa hiyo dogo anavunikunjia sura anachukulia poa au si? Usikule baridi babu. Yes. Akausha. Yala. Mimi mkono umevimba. Baba, tamuombe. Usinikunjie sura basi. Kavu. Chali. Ingi uya uya kwiki. Oya mwanangu shika simu. Ondoko vipi? Bana we, ila mimi yangu kareti zipo. Sema mara nyingi nguvu zangu zinakuja usiku nikinywa chai na sambusa. Ndio inakuja karetae. Wameondoka lakini twende yako, simu imerudi yako boy. Yes, twende. Tumechapa watu wawili. Faster, faster. Yes. Talenti inakuaje mwanangu? Kama kama kama. Vipi mwanangu? Show gani? Jao mazingira jao. Shanza bange sasa jao nini mdogo wangu mtume kutoka huko mwanangu shaki askani nini? Unaenda kuleta mali gani jao nini wewe? Mwanangu. Katika lakati mwanangu za leo mchana yani kupita vita huko na huko. Tumekutana na yule jamaa fulani mzikifupi kifupi hivi. Tumekutana na mkweche babu. Mkweche. Mkweche. Tumekutana pale na mkweche. Mkweche si tunamdai mizigo yetu kila siku yani lazima alipie ushuru au si? Sasa katika lakati yani zile za kumfukua nini kuchukua kila kitu kuondoka nacho yani. Si amemshika alikuwa na mtoto amemshika mkono rafiki yangu kile kitoto rafiki yangu kichawi. Mwanangu. Anatembea na mtoto achawi yule jamaa yule mwanangu yule. Yaani mfuwe. Ni mkocha na mtoto.
Sio wenyewe tumeshangaa tu yani. Sio wenyewe tuelewi yani. Leo yani kivupi atuelewi. Yaani kitoto kimemwala kimetokea pale kimemshika mkono. Stone anataka kukimbia na mzigo yani kimemshika mkono Stone chini. Yaani kile kitoto mazingira yake yani sio kama mtoto wao. Yaani kichao rafiki yangu kinaruka ruka juu kinapazo kupazo sio kupazo huruka sio kuruka yani. Kombeza fegi kwanza. Wala mbeji mmepigwa na mtoto. Kombeza sigara kwanza. Unaona? Sasa katika harakati zile za moja mbili tatu. Oda kuniambia nyinyi mmepigwa na mtoto. Sio kupigwa babu, sio kupigwa, mimi nipigwa na mtoto. Stone apigwa na mtoto. Yaani usikangaga wote apigwa na mtoto. Yaani Stone na mimi tume yani tumepigwa na mchawi, yani kiji yani kitoto kichawi yani kiufupi yani. Eh, yani kiufupi ndio hivyo yani mazingira yake kitoto kichawi rafiki yangu kime. Yaani maana kitoto kila ukibloku ngubia kibloku. Kila ukifanya hivi akifanya hivi. Wewe mwanangu unaongea, yani unaongea kabisa, yani unaongea kabisa, mimi nimepigwa na mtoto, nimepigwa nikagaragizwa ni mwanangu na uskonko wote wa mwanangu na kuamini wewe umepigwa na mtoto yani. Sikia mwanangu, mimi unanijua mwenyewe, shukurumbe nyangalio na manyangalao. Lakini kile kitoto, kwa kile kitoto rafiki yangu, kile ukifanya hivi rafiki yangu kitoto kinapaza, kinaruka, sisi kinafanyaje? Mwanangu kitoto kichawi. Sikilize vizuri mwanangu, nisikilize mimi mwanangu, nikueleza vizuri mwanangu, mimi naelewa mazingira yote mwanangu, mimi jeshi ni chaingia, mimi mwenyewe mchawi kinoma, mimi mwenyewe mwanga kinoma, mwanga kinoma ni mzimu kishenzi yani. Yani nitakuharibu dakika sifuri mwanangu, mimi sitoweza kubadilika mwanangu, nina sura ya kinyonga mwanangu, afu na tabia za kinyonga, unajua zile. Na sura ya kinyonga afu na tabia nazijua mwenyewe mwanangu, tabia zangu mwenyewe zipo duniani wala hela ujue. Unaelewa yani? Ili kususwa hela wewe utanipa. Ile kinachonyuma mimi kwa nini mfumuke? Na hapa nachokwambia ni hapa hapa kaliki kwanza skani yangu nyinyi hapa mkai. Ili tuendane vizuri hapa tunachukua na wewe tunaenda kumaliza wewe boya boya wenu wewe dogo dogo kwanza leo amaliza nyinyi na wale mnapiga piga kinza hizi eh. Mnapiga kama watoto wadogo wenzako sasa nenda kumalizana na wewe dogo kwanza. Oa janje. Oa. Sema nini mdogo wangu? Ndangushe kwa mzendolema hapo kanifanyia nini? Bazingira biskuti wa time moja au vipi? Sawa. Mimi najua wanyao wadogo zetu wamwezi nini? Kutupinga sisi ndo mabalaza zenu hapa mtaani au vipi? Sawa. Chapki ile hapo hapo mdogo wangu nakuelewa dakika moja tu hapo vipi? Sema janje nini? Ungeruka tu hapo fast ungeacha basikeli mmoja ukirudi ile. Kulesha au vipi? Ndio basikeli yangu. Oa ina noma mdogo wangu. Asubuhi nakutana na uswahilini. Nilikuwa nimechaka nikiwa fumkuni sina hata 100 mwanangu. Sema nimepita uswahilini pale. Nimekutana na dogo mmoja mshamba mshamba mwanangu, nimempa rua afu mazingira yote ile. Black posta tena kula. Mastoni, wewe kila kitu unajifanya unajua bwana. Babu, hisi ya dogo soja. Yeah.
kati yako. Haulikuwa hata kuniingia. Wewe mchimba bwana. Hesabu paka tatu. Nitaka basikeli yako. Oa dogo, nisikize dogo janja. Uliza mitaa yote. Wananijua mimi chizi kichizi mdogo wangu. Madogo janja wote ananijua. Asana nakwambia mara mwisho chimba mdogo wangu. Sintisha, sikiliza. Nitakuja mimi ndani. Nitakupamba huko. Nakwambia kabisa chimba kabisa. Boss niletea udevu. Ni simu yako. Ah, wageni hao wanetu. Eh, marafiki. Wewe una mapanga juu. Wewe una rafiki na mimi. Rafiki yao wana. Huyu nani? Eh? Nani? Mwanangu. Una mtoto mzuri kama huyo? Ah, mwenye simtaki basi tu. Unaona kweli naongea. Watula wewe. Njoo chini. Wewe. Chuka chini kwanza. Njoo kwanza huko. Sikiliza vizuri. Naam. Sawa. Mwanao si yupo hapa. Eh. Enda kuzuru, eh? Sasa huyo mwanao kaakanyaga. Kaingia chochi. Unanijua mimi vizuri? Wewe. Ah, nakujua. Unanijua. Ah, gaidi wewe. Mimi gaidi unanielewa? Mimi gilibu unanielewa? Sasa mwanao kaakanyaga. Kama kaakanyaga sasa. Afa yupo. Hai mali yangu hii. Huyo. Hii mali yangu. Sawa, sawa. Njoo. Njoo chini. Chini kufanya nini? Njoo. Wa piga chini wewe. Njoo. Sasa kufanya nini jamani? Mimi wangu je? Wewe leta. Leta tu ndani. Bila shuruti, bila shuruti. Tula. Watu wenye roho mbaya, mimi unanijua nina roho mbaya kinoma noma. Unanijua kabisa mimi nina roho mbaya kishenzi. Acha. Nisikize. Chukua masiko yako leo yake hapo. Nisikize vizuri. Huyo mwanao. Sijui mwanao kinja gani sijui. Kaya chokoza kujua. Wezi! Nani mwizi? Wewe nani mwizi? Ah, mimi mwenyewe nimejitia mwizi na kadhalika binafsi. Sasa nisikize. Sawa. Nisikize vizuri sasa. Si mama yake usijui shangazi yake sijui yake. Eh, naenda kuishi naye nampiga hizi. Mbili. Hizi? Mbili. Naishi naye kibosi. Haina noma hiyo. Una nini hapa? Aya wewe, ili kikaniponza mimi kiugui. Unataka machoko ndani? Nchi nchi taratibu. Tuja tutumbo. Sisa uwa. Chaki na kutu mbole wata kusikuwa ujua. Una begani mfukoni? Unabo nini? Fukumio. Ule kumi tu. Mwana mzima ule kumi. Uwe ule. Hei hei buwana biu. Uwe sinyo kupeo ujua. Hei hei. Kwa simu kuna nene kichomu. Nimeimba uwe buwana uyu. Nene. Nimeimba uwe ni mtajetu nama. Simu menipa uwe. Simu uwe. Ona nchesea. Nimeimba. Ona nchesea.
au utanipa una kingine kingine namba tu labda ya wakala ngapi usizingua juu namba namba ya wakala kabla mama huyu jamaa katili huyu ngoja hivi mtakusingua kishazo na nyoro ya kodi hapa hii I'm going to go to the house. Kama msela wa zamani nawaombea jamani nawaombea sana hata serikali waangalie nafasi zenu jamani wezi na nyinyi mnaikizi zenu za msingi nani mwezi wanetu mkipatikana kama nyinyi wanne nyinyi mta wetu utakuwa imara sana sisi tumefanyaje hapa nyinyi wezi meiba wezi tukuzikua tulia nishimbwa kupeni Mungu nyinyi nimeokoka acheni zambi jamani. Nyinyi mmechukua vitu vyenu imara kama simba. Hapo baridi. Sawa. Baridi. Ah tunaondoka area yetu mwanao yake wewe. Wewe tuondoke. Kimya kwa mtoto mchukua tu. Kimya. Ila mwanangu ni balaa mwanangu basi tu. Asante. Toa hicho kitambi. Hebu unga mama. Mwende usijisikie bishe vijembe. Bravo. Kama Petro alipokuwa kule Israeli
Sasikilize. Baridi. Awe sio mwanao, asiyo mwanao. Utaishi mundani, utakula, utalala, utasaza paka nipate mwanao. Na nikimpata na mbumua, na mbumua, na mbumua, fundokisha hapa naweza kukwacha uondoke. Sawa? Mechi kila siku. Nimesemaje? Kila siku. Mechi kila siku. Nimesemaje? Mechi kila siku. Mtu mzima analia anko nyui. Kuna jambo wewe. Wamekuja watu wenye nchi yao hapa bwana. Mimi nimejikalia pale mwenyewe peke yangu, nimekaa mwenyewe kwa utulivu. Mimi na shangazi yako. Mimi wale jamaa wale siku zote nilitoa kurufu kaja ukawadunda. Nikakwambia anko unachokoza ubaya. Wamekuja na zuna mbali mbali. Nikijitetea na pila papa la mega linawasha. Nikaona my god, shangazi yako ametekwa kama waveti. Nimejaribu kidogo cheza action na nini, sema mkanda urusu. Shangazi ametekwa? Ndiyo ametekwa. Wesu msebu unajua karate. Sama mwesu shangazi anachukuliwa. Tuache tu mjomba, lakini lazima nikaze kama mimi mwanaume. Siwezi kukubali mke wangu anatekwa mbele ya macho yangu. Hata kama mkanda nitavunja rasmi. Move anko, au unasemaje kwangu? Tani kanichukue. Ila nako kule. Au nikuelekeze? Twende wana soto wanaume wale wale. Twende. Twende huko kwa. Twende. Poa, bonobo.
vipi bwana? Stone vipi mwanangu? Shokali. Shoka. Safi. Nasikia mazingira pesa na wewe mwanangu ndo zangu vipi? Hebu nipangilie vizuri kwanza eh. Nasikia pesa unazo nini ndugu wangu wewe mwenzie katani? Nini nipangilie ni nani kwani? Pesa gani? Sasa bora sasa kunifuruga. Wewe mazingira pesa na kwambia mazingira pesa. Wewe hii pesa nini bwana wewe? Aliyedi sikia sasa mchuzi gani? Yaani niambie vizuri sasa nipangilie. Sio ananiambia mchuzi afu mimi nyeselewi. Ndio maana nakuuliza pesa gani unataka wewe? Maana mimi unidai. Eh, nipangilie mazingira kabisa yenye osha. Au mimi unanidai? Wewe mdogo wangu ushaanza kuwa kiburi yani. Eh, mimi ninapokupangilia pesa unaanza kunuta mimi habari za kinani za kiwaki. Sio unajua? Mimi ninapozungumzia maana ninazungumzia something behind, sio unajua mavelewele mambo ya kenche kenche sio unajua yani. Yani kizungumzia amani na zungumzia maisha. Alafu kama maisha anazungumzia kitu kinachoitwa nini? Bilonjolonjo kwa pesa ipo. Yani pesa unaoipiga wewe na mzako talent uko wapi? Kumbe naongezea kuna ongelea hiyo. Sasa ndo natakiwa kunyoshe mistari, yani sio na upindapinda. Kwa kama hivyo fanya basi ya mambo mane. Sikia sasa. Sikia sasa. Soko la mchuzi na umimi, mchuzi na wechitai. Mazingira yote yana wechi. Na panyewe ni mwacha kidogoli mwenye kampa ule dogo na mimi kamwacha. Kwa nyinyi ndogo zangu, kwa mkona mimi ile mtu akunizingua, yani ile mara pesa zika na talent ona sana pesa na talent. Mara wewe talent yako mbe pesa na wewe kwa mnanizungusha kama mpira kona, yani ile nimepigwa pigwa. Acha wasiala nazungumzia pesa na maisha yake na mambo ya nchi yote. Usijua shikilia nchi niambie pesa iko wapi. Ila yote zote ana H-Tend, yani H-Tend ndo kama akachukua na kaondoka nazo. Aenda kunipa lawama za bure. Kwa mimi nakulaumu. Alafu mdogo wangu nimeambiwa sasa hivi unajikuta mjanja mdogo mwanangu ile yule cha usiku mwanangu ile amekuweka wazi sio unajua zile na kukamata nini pesa zangu sio tunazipigilia wewe mwanangu wa ushuru. Hebu niambie mwanangu pesa za pak bwana acha msiala mdogo. Kwa nini unazungumzia pesa bwana zikoza maisha? Sikiza gaza. Mimi nisha kufanya mazingira. Pesa anazo H-Tend. Mbona unataka kuelewa sasa blaza mbona unakunipa lawama za bure tu? Au kisa mimi mnyongo nachukulia poa blaza. Basi mdogo wangu naona. Na tusije tukaanza kunukia damu hapa tukabaki baridi wenyewe. Sasa mdogo wangu tufanye hilo swala limeisha, mimi mjinga umenipiga si ndio eh? Baridi tufanye hivyo mwanangu wewe. Ah, simu nayo ipo hapa. Sikia sasa bwana. Mimi yule dogo alivyonipiga, mimi nikakimbia tu na simu nimemwachia yeye. Na sijajua hapo alimpa kama simu kampa dogo. Mimi ndo nikakimbia. Hapo sijajua extend ndo hela, yani hela simu zote anazo yeye. Kwa hivyo mimi sijui sasa mimi kama H-Tend kama kavuta pale ama kazimisho ndo sielewi kama kaisha hapo sielewi maana mimi nilipita kuvua niki vyangu na mimi kunyea kivyake au sio kwa hapo unanipangilia kama isabati yani yeye mwanangu unaenda hivi ila ikapigwa hivi na simu nayo imepigwa hivi si ndio unaponipangilia baridi mdogo wangu afu sijichukulie leo sijichukulie sheria mkononi wakati mimi sheria yenyewe nishashikilia mkononi sijichukulie mimi sheria mkononi unanielewa sije nikakuharibu sasa hivi yani sije kukuharibu tusichukuliane poa sawa mdogo wangu. Hizo lawama blaza, hizo lawama afu poa. Semaje? Hizo lawama afu poa. Unachukulia mimi poa eh? Ushanisahau mimi nani eh? Wewe blaza, sema baridi hizo poa tu. Unachukulia lawama afu unachukulia baridi. Afu chukulie poa, unajua nitakukatika katika sasa hivi, unajua nitakuzikuzikua sasa hivi usichukulie hivyo. Hebu wewe nini? Unaongea mimi unaongea kama na nani? Unajua usichukulie poa, shanza kukua mapembe au sio unavoweka kavi ile nene. Ni vyako unachukulia poa mwenyewe. Au sio? Sema mbona ile nimeingilia wapi sababu? Ah, kwa hiyo unanyweza sasa hivi hapo mpaka na. Sio nakuweza blaza. Wewe mambo yale mengi wapi sasa? Hizo lawama. Ndugu wangu ndio basua sema baridi. Tuachane hizo habari kabla sijakuua. Tuachane hizo habari. Tuongee masuala mengine. Ndugu wangu bwana umepasuka. Ndio. Ndio habari bwana wewe sasa hivi umeingia kule skadi umeenda kudai ushuru au ushuru wenyewe si uone lakini ile umeenda kupigiliwa. Lakini sikiza sasa the issue nini shaiso? Shaiso kwa hapa nilipokupiga kwa dada deki nicho kifanya leo mikidimu adimua huyo demu nimemchukua na mweka ndani. Champigilia ndani mpaka nimpate mwanae. Mwanae namfumua nikimfumua leo demu tafule ndo mambo mengine leo nifikirie kama ile ni moyo huyo mtoto au nifanyeje sioje wazile. Sikia bwana. Wewe ulomweka ndani nani? Kwa nini mimi wewe ngoja elewa nichokiongea. Wewe uelewi kipi hapa? Wewe uelewi kipi? Sasa ndo naambia brother mimi najua nitajua vipi sasa nitaota. Nipangilie vizuri sasa mimi sijaelewa sasa nitaota.
Kwa mdogo wangu sasa hivi unaongea na mimi na kidesi, yani ile mambo mengine fresh utakao mimi na ungana taratibu. Afu mimi mwanangu mdogo wangu unajua mimi na sababu hizo lawama unajua bado unazoleta. Mimi najua vipi sasa unavuniambia kama hivyo? Watashafumba ndani unajua watashafumba sana. Afu unaongea unajua ndio unapigisha tukelele tunaongea mimi na wewe. Afu sikulia sheria mkononi mdogo wangu mimi nakukabia leso unajua sheria unaijua unasikia. Sheria mimi sijui. Ndio sikiliza sana nikukabia mimi nimemchukua ile demo nimemweka ndani kwa ajili gani? Mimi nimpata ile mtoto nikipata ile mtoto mazingira yote yanaweka safi. Na tukiweka safi mimi namfumua fumua ile ndio tusikilie ndio mkambie kama nikupange sasa. Sikia. Yako au wae vipi? Ah, kwa nda kusema umemchukua mtoto ule mamake mdogo ndio umemchukua wewe. Hiyo kwa ndani. Sikia brother, kwenye kesi yako mimi simu. Ana umjui vizuri mdogo soja. Yaani soja boy. Afu blaza unavyochukulia hivyo unachukulia baridi. Yaani blaza hemu unijifikirii. Wewe unapiga mpaka muda mwingine unajiona ujielewi. Yaani unajiona kama umekufa hivi. Yaani upo peponi afu uko motoni. Yaani afu unasikia baridi yaani ueleweki. Ushakupiga hivyo blaza? Yaani maana ule dogo anapiga. Yaani blaza ule dogo anapiga. Hivyo. Wangu usiogope kifo, kifo kinakijua wewe. Mimi mwenyewe Israeli mwanangu, mimi nimepigwa nikafa nikafufuka, nikafa nikafufuka, nikainuka, nikatembea na zangu mimi nishakufa sana unajua. So unajua zile. Unaogopa kifo, unaogopa kifo wewe nani? Sheria yetu hakuna kuogopa kifo. Mtaa kwetu maisha kwetu. Alafu unaogopaje kifo mtoto mdogo anazingua? Mimi nishamchukua mama watoto shambani tandani. Yule kwanza leo nini? Wewe unamwita shereji. Mixer. Blaza, si nikwambie kitu kimoja. Mama ana ule mkwechi. Na mke wake. Waone kama yani waone kama ndo yani kama mbugani unaona kama simba au machui. Yani waogope yani. Kwa mdogo wangu umekuwa kunguru kiasi kwamba unaogopa hadi wale mtoto unaogopa yule kijeba unaogopa na yule demo mmoja kutoka na ndijirinji kuna maogopa basi. Sasa sikiliza nikupange sasa mimi simuogopi. Nani? Wewe acha nani? Mimi mdogo wangu ukipigwa yani mdogo wangu sikiliza. Mimi sipendozi. Sasa unajua yule mdogo kakufumua wewe mimi nilio kijangu kote meruka. Wewe sio kapigwa wewe mdogo wangu. Mimi nikianza mimi unatoka wewe mdogo wangu. Ukipigwa mimi nasema nikupe na action. Bona unaje kufanya hivi? Bona usikia brasa. Kwa hapo baridi tu. Yaani kama tunakatana poa. Sasa mdogo wangu unaongea kwa nguvu kwamba kila mtu asikie kama wewe umepigwa au vipi? Poa tu. Mimi nakukataa tu brasa. Soko ile dogo. Au sio kuona nikataa hivi kisa mdogo si ndio? Mimi nakukataa. Kuona kataa kulu langu kisa ule dogo. Poa tu. Ni mdogo wangu umekula . Sasa mdogo wangu unanikataa kisa ule dogo si ndio . Wewe unanikataa mimi yani. Yaani kisa ule dogo si ndio . Kwa mdogo wangu umekuwa unakataa kulangu kisa ule dogo si ndio? Poa. Yaani blaza kwa hivyo baridi. Mimi nakukataa. Mimi ndo nakukataa blaza. Kwa tunakataana ni mtu na ndugu yake tunakataana. Poa tu kwa ule dogo baridi blaza. Au sio? Kwa mwanangu mdogo wangu sasa umekuwa yani. Au sio? Sansikiliza kupange mdogo wangu kama tunakataana na basi tukatane kama Yuda yani sio unajua yani hii mdogo wangu tunakataana kweli ujue. Poa tu blaza yani poa baridi kama ukataa na kama nikikuona Elia yangu mdogo wangu nitakukatakata nitakuchinja chinja na kuweka nisikanyage Elia yangu ukitoka hapa yani. Poa afu unanijibu achukulia poa yani wewe sema poa kabisa pole dogo afu baridi afu stone atabaki kwa stone fire afu na mistabia. Ule pale ndo mlango wenyewe. Na ile ndo sehemu yenyewe usika kwa masela wenyewe. Kwa hiyo hata shangazi yako alivomteka kivyo vyote vile atakuwa yumo mle ndani. Sasa basi ni wewe mwenyewe kwenda kuvamia sasa ni jukumu lako. Sawa mama yako . Anko usiwe sawa jua kaleta. Nani huyo? Tangulia wewe. Wewe anko.
ni kweli mimi Kareti nacheza sana, lakini kwa mtindo huu mimi nitabaki nje kama mkubwa, kwa sababu captain siku zote anabaki nyuma. Umeelewa? Sasa wewe hapo, kwa sababu ni kijana wangu, unatangulia mbele. Sasa wewe mwenyewe utajua ukifika pale utagonga hodi au utapiga lile teke lako linaitwa nini, sijui mawashikili, unapiga pa mlango unafunguka. Mimi sasa kwa sababu najua Kareti na captain siku zote lazima kae nyuma wide back. Kwa sasa mimi nadumisha ulinzi yoyote anayekatiza hapa, napiga kimya kimya silence. Umeelewa? Wewe utangulia pale. Maneno yako leo nitakupikia ugali safi kabisa. Nenda kagonge hodi pale. Afu mimi naona kama kidogo leo na umwaumwa, kwa hata upiganaji wangu wa ndani joto. Joto. Nenda pale hapo. Naenda nakuletea mke wako. Sawa anko. Na mimi nakuahidi mama yangu mzazi, nitakachokifanya anko ni kukusaidia tu kubeba maiti. Chawi nini, nikakuleta nani? Namtaka shangazi yangu. Ah, kwa hiyo unamtaka shangazi yako ndio umeamua kuja kwenye jengo la wauni au sio? Ndio. Bali ni njoo. Naendelea nini? Wewe Fala, umefuata nini hapa? Sikizani. Nimekuja kumfuata shangazi yangu. Unasemaje Kiande? Sitaki ugomvi na nyinyi. Lakini na hiari ya kuchagua. Nichukue kinguvu au nyinyi mtoe kwa hiari yenu. Sikiza mkubange. No, usha forget area ya nani. Usha forget kabisa ili dago la masela yani. Na usha forget kwamba mimi ni nani. Nalo mbaya le kinuma. No! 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 No
kubaki hapa ni uzee. Kuwai kila mtu na utamani. Kwa nini uze kati loo yako unaipinga? Wee. Jani. Kumbe Jani bwana. Najua masela. Maana yake ya Mungu si nitajibu nini, sijui mtoto huyu. Oh, Allah akubariki. Anko, come on. Sasa nini mke wangu unashukuzana wewe umerudi umechoka. Hebu tukae kwanza tufanye discussion kwanza. Umeelewa? Sikiingereza hicho. Basi sawa mke wangu tuangalie tunafanya nini. Mwanaume unata haya. Mimi mkeo nimetekwa, alafu wewe eti unakuja nyumbani unamwacha mtoto kule apambane. Mimi akili gani hizo? Ni mtaalamu wa mbinu. Ndio nasemaje mimi nilivyoenda pale nilimwambia bwana mdogo. Anajua yeye mwenyewe. Wakati yeye anapambana kwa sababu nikaona yeye kijana wangu au sio eh? Mimi kama shababi nitulie sasa nikawa songeka ugali hapa nyumbani katamu kitoka kwenye mapambano mtanikoro tabeba maiti na nyie mle kaugali kenu katamu na kisamu eti ndio hivyo eh eti mtu mzima bora hata mtoto hapa aseme mtu mzima mwanaume gani usiokuwa na haya wewe unajua mbinu na vitu vingine katoa nani wewe usiseme hivyo gani mbinu gani muoga wewe
Sio muoga. Nenda kwa bwana, mimi mwanangu tuondoke. Kule basi. Hebu ni ile discussion. Mwanangu twende. Mbona unakuwa hivyo wewe? Wewe. Kwa maana. Eh, uko sana. Sina maana umeona jinsi nilivyopambana pale nje. Umepambana wapi wewe muoga? Mimi nimepambana nako. Watu wangapi wamepambana nao nje pale? Wewe umeona nilipopambana mimi pale? Una lolote? Sina lolote. Una lolote? Huyo aje anko, hajaona pale mimi nilichokuwa kufanya pale. Eh, fungua. Lete fungua. Ma wakati nimeruka teke la kuzunguka linifungua naona ndio nilipopotelea hapo. Zunguka kweli kwa hiyo. Mimi nikasema niwatandikie mbali vizuri nikukute mashuka. Anko. Anko. Achana nao. Sawa. Bora niungua mbele ya mtoto na akili sasa mtu umetoka kwenye matatizo tukae tufanye discussion. Wewe umeona jinsi nilipopambana pale wewe? Aibu sana. Kuna kila dalili ya kujifunza kwa kwa mwana. Yaani mtoto kapambana mwenyewe kamleta mtu wangu bibi jitu ziba hata kukateke la shankari hamna. Kumbe yale mashuti yote ki kumbe mtoto ndo alikuwa anapiga watu. Mtoto anaishi huyu. Hebu jojo kwa sijo. Jojo ani jo. Asante mchongoma kwa nipe kolabo tu. Nikusalimie tu mchongoma kwa sababu gani? Wana science tulivyosoma mimi na darasa langu la 7 Mungu alionijalia hilo hilo. Tunafundishwa binadamu na mimea. Mimea mida ya mchana inabadilishana pumzi na binadamu. Kwa hiyo wewe mmea naye pia una pumzi. Kwa hiyo ni mwanadamu mtu pia anashirikiana. Mtoto wa damu. Hey, mdomo koma. Wanaweza kuona anacheka kupiga. Utuzi badala. Wewe mkaanga basi tufanye discussion ya kula ugali. Karibu. Asante sana. Sio kwa nyumbani, ndo umerudi tena. Karibu sana. Nashukuru. Hata mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu sababu ni muda mrefu sana. Isitoshe nimewakuta nyote wazima, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Inshallah. Ndogo naye kazidi kunenepa sasa. Tumeelewa. Sana sana. Kingine kikubwa hasa ambacho nimekuja nacho leo ni kwa sababu nakumbuka mara mwisho nilikukabidhi huyu. Lakini sasa hivi mwenyewe nimerudi na nimekuja kukava swala la huyu dogo. Na maanisha nahitaji kuondoka naye. Mdogo wangu mimi labda nizungumze jambo moja. Mdogo wangu wewe sasa hivi una majukumu mengi. Tena isitoshe wewe hujaoa sasa hivi. Hata wahenga wenyewe wanakuambia ukiona chips ile kiazi chake kinaitwa kiazi Ulaya kinga lakini akilimwi Marekani wala Uingereza. Inalimwa Mbeya chunya. Kwa sababu wewe hujaoa mimi ningependelea huyu mtoto bado aendelee kubaki hapa na sisi. Eh, mimi sijachoka kukaa naye hata kikae miaka mitano hapa. Nikupunguzie majukumu mdogo wangu. Au unasemaje bwana? Ni kweli mume wangu. Shemeji kwa nusu tuachie angalau hata siku mbili tatu hivi. Hivi unajua tumemzoea mcheshi kelele za hapa na pale. Wewe usifanye hivyo, usicheze maji hivyo. Tuachie kama wiki mbili hivi wiki tatu. Amnaliongea mko sahihi lakini tambua kwamba wakati Marendada anafariki, aliniachia mtoto nimlee kwa mapenzi yote. Isitoshe mimi mwenyewe nikumpoke sana. Na uwe ni kama faraja yangu. Sasa ndo maana nahitaji kumchukua ni kuondoke naye. Basi mimi sikia kwa. Unaonaje kwa tuacheka kidini hivi? Leo ndo naongea hivyo wewe. Ah, mimi. Ah, nakuuliza tu leo ndo naongea hivyo. Wewe ulikuwa unamkataa mtoto huyo, mimi simtaki. Eh, maneno kibao, wewe simtaki. Wewe kijeba, sina nini? Ah, kiko wapi sasa? Mtoto anaondoka. Mtoto tu mimi. Sio mtoto na yeye ndo ufanye mpango uzawa kwako sasa. Naye aje kwa Sheikh Shuma. Hamna, huyu mtoto aende tu. Wewe nenda kachukue mizigo ndani mtoto aondoke. Hii kondo na simanga. Ah basi nimechomekea hivi. Wewe mwenyewe uko na mdomo au sio? Sasa hivi singamtenda. Eh, kwa sasa hivi kwa maana. Mwache bana. Wewe nenda kamtalishie mizigo mtoto aondoke. Eti kwa nini unataka kuondoka? Eh? Ndio. Naona sasa jifungue kwako ndo changamke sasa na wewe. Lingo najitahidi na changamka. Naye ndo changamka sasa kumleta huyo. Asila hizo. Achana naye asila tu hizo. Naona dogo anazidi kuwa kibonge sasa hivi. Tembele, nampa sana tembele. Unajua chuzi la tembele lilivyo kwa je usikakawa. Nampa chuzi la tembele. Sasa najua mimi. Au unasemaje wewe? Eh? Anko, utanikumbuka lakini. Ah, utanikumbuka?
kuna siku huyo. Kuna siku moja nilikuwa na anko wangu yule, lakini sasa hivi hayupo naye, yuko Kenya huko. Kuna kipindi kile kilikuwa nakaa naye kule, nilikuwa na kitanda changu cha gorofa kile. Yeye kalala juu kule, mimi nimelala chini. Sasa yeye kule akawa anajisaidia haja ndogo kule. Sasa mimi wakati haja ndogo inaniangukia usoni hivi na mimi huko chini na utamvua na nyesha. Ah, yule anko wangu mwingine. Eh, huyo ana hivyo.